Gushanio gatagate ka gavana wa Nairobi Mike Sonko na rohonge rwa NMS itironeka ta igothiraga na ihenya ona thutha wa president Uhuru Kenyatta kugeria kurehe uiguano gatagate kao. Reu nige Sonko ni aregete kũhĩtũkia bajeti iria iragathikirwo rohonge rũu rwa NMS. Rohonge rũu rwagathikirwo shiringi bilioni 37 na rũu Sonko areda inyihio ginyagia bilioni 31. Sasa tabado nyuma itu ya NMS kazi zinafanywa kwa kuvunja sheria. Hakuna advertisement ya procurement. Na after miaka kidogo tu, shida itatokea. Nani amepeana pesa, pesa inakuja CRF county account, Sonko anapeana ina mess. Bado tu wanafanya ukora yao, niongezewe shida zingine. Goko Sonko akiuga mitaratara yake watho ndirarumirirwo ni rohonge rwa NMS oigite athiete ona mbere na kuhinyiririo amuhare sector iria atigeirio itinetio shiringi bilioni 1. ICD centers, bursary, pesa disaster, safety and disaster kwa county. Bado walitoa. Kwa hivyo ilikuwa ni budget ya dhuluma na dhulumu mwananchi wa Nairobi. Walitunyang'anya zaidi kwa ofisi yangu peke yake mambo ya disaster inspector zaidi ya bilioni 1. Kwa education zaidi ya milioni 500. Kwa disaster zaidi ya milioni 500. Kwa hivyo hii ni dhuluma. Tayari tumepitia mambo mingi na dhuluma ya kutosha. Na mimi sasa mali imefika siko tayari dhulumiwa na niko na nguvu za kikatiba. Sonko aretiare kanithaini wa Catholic wa Soweto huku akiuria bunge ya maMCA Nairobi mathũrime keeri mitaratara iria irahuthirwo hari bajeti iyo. Walifanya kazi mzuri sana kwa kutengeneza bajeti mzuri sana, lakini kuna wakora walikuja wakabadilisha ile karatasi jioni kama saa 10. Waheshimiwa kadhalika wanapitisha ile wamepitisha, kumbe wanapitisha mambo mengine. Mimi sikatai watu wa Nairobi wapate maendeleo. Lakini tunataka tuheshimiwe. Zile sekta kidogo tumewachiwa tupewe pesa yake kulingana na sheria ndio tuweze kutumikia wananchi wa Nairobi na maendeleo na kazi zingine. Oimaigo gona aria mushago wa waka kanitha wa Catholic wa Soweto itura ineria Kayole Nairobi. Girifotera Inoro TV jetago Wajiko Wakimani.